Mimi nimekuja hapa maneno ya stima. Kwa sababu mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimekuja kuambia hivi watu wa Kisumu. Ile program ya last mile ilikuwa imekwama. Sasa tumeikwamua. Na tumewapatia watu wa Kisumu shilingi milioni 800 kuunganisha watu 12,000 wengine kwa huduma ya stima.